wakati mwingine tena wakati kipindi cha storyline kinakujia moja kwa moja kutoka Chumani. Chumani kukilifi mbali sana na Nairobi. Lakini leo ndio tumetembea. Ujambo mtazamaji, karibu tena kwenye hiki kipindi. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontito. Nashukuru sana kwa sababu unajiunga nasi mara kwa mara. Na nikwambie kwamba tunapotembelea watu na kuleta vipindi vyao, unashangaa, umebarikiwa na unapiga kelele, unalia, unasema Mungu akupendi. Lakini leo tukakutana na mama, yeye anasema Mungu anampenda tu sababu ako hai. Sasa huyu mama anaitwa Patience. Hilo ndio jina lake. Hakuitwa hivyo sababu amepata ajali. Hilo ndio jina lake. Patience Mako. Patience ni mke wa mchungaji Enoch Kisao ambaye amestaafu. Sasa Patience leo anatuambia jinsi Mungu amekuwa mwema kwake. Dadangu, karibu sana kwenye kipindi. Naitwa Patience Mako Nzaro. Aha. Namshukuru Mungu katika kazi hii ambayo Mungu ametubariki nayo. Tunamshukuru. Amen. Ametupatia baraka. Japokuwa kuna changamoto nyingi, lakini Mungu amekuwa mtetezi wetu. Tunamshukuru sana. Asante sana. Sasa niambie, ulizaliwa wapi? Mimi nimezaliwa Kaloleni, Kwale Jibani. Kaloleni huko. Huko. Ni huko? Eh. Okay. Ukitoka Mazera, ehe, unaenda. Okay. Unaenda Kaloleni. Ehe. Huko ndo nimezaliwa. Huko ndo nimezaliwa kwa Kwale Jibani. Wazazi wa Kristo? Wazazi mmoja ndo alikuwa Mkristo, mamangu, lakini wamelala wote. Sasa ilikuwaje ukakuwa Mkristo wewe? Mimi nilikuwa Mkristo kwa sababu wakati tukiwa watoto wadogo tulikuwa tukienda Sunday. Lakini tulikuwa na mkubwa wetu ambaye alikuwa anafanya kazi Nairobi. Akija hapa nyumbani anasema sitaki kusikia mtu akienda Sunday. Nataka muende Saturday. Sasa nikaingia hapo pole pole nikiwa mtoto mdogo, nikawa msichana hapo, kaendelea naabudu Sabato. Kukaja ile Pastor Mtero alikuwa mchungaji huko na bibi yake. Sasa alinichukua kama mtoto wake. Pastor akaenda makambi, anakuja anachukua nyumbani. Sasa tunaomba sote, ananifundisha vizuri mpaka nikaona sasa hapa nimefika. Nikasomea darasa, nikabatizwa. Sasa nikawa ni mshiriki wa Kwale Jibana Church. Amen. Nikaendelea hivyo mpaka huyu pastor alikuwa ni mwalimu huko. Alikuwa ni mwalimu Kizurini Primary. Anaabudu hiyo kanisa hiyo ambayo nilikuwa na mimi naenda. Ambas tukapendana. Tukapendana, tukawana, kufanya harusi yetu. Mwaka wa 76. Ndio tulifunga ndoa mwezi wa 4. Ambas tumeisha hayo maisha mpaka wakati mwingine akaja akasema nimekuwa mwalimu kwa miaka 15. Sasa miaka ambayo imebakia nataka nibadilishe niwe mchungaji. Na wewe ukamsupport? Nikasema basi itakuwa vizuri kama utakuwa na mchungaji. Manake ilikuwa nikiona yule Pastor Mtero na bibi yake vile wanachukuliana. Nikamwambia Mungu, hata kabla hajanioa nilikuwa tu nikiomba Mungu nisiolewe na mtu ambaye hana dini. Mungu nitafutie mtu ambaye atakuwa na nimwamini kama mimi. Sasa wakati ule wenu ngawa hauko kitambo sana. Hamkuwa na ile kimila, kila kimila cha kusema kwamba unatafutiwa mchumba. Unajua wakati ule mvulana alikuwa kama anataka kuoa msichana mpaka ulizie majirani. Ule msichana ana tabia gani? Mimi nataka nini? Nimempenda yule msichana lakini tabia zake mimi sizijui. Sasa yeye kumbe alikuja akauliza washiriki wengine ambao tuko pale nyumbani. Aliniambia baadaye. Huko unajua. Sikuwa najua. Ulisoma? Ni mpaka darasa la 7. Sababu ya hali ya nyumbani. Nikashindikana. Sasa alipoulizia ndo akaambia nenda kwa ile nyumba ile. Ile nyumba yetu.
Ndio akapanga siku akaja. Na tukaelewana. Na nini kilikupendeza kwake? Imani. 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 Amen. Vile tu, mimi sikuangalia pesa wala nini. Lakini nilipenda tu kuwa ile ombi langu ambayo nilikuwa nikiomba kwa sitaki kuolewa na mtaifa kama Mungu amenijibu. Amen. Ndugu zako na dada zako pia walifanikiwa hivyo? Wengi wali yani kwa hiyo nyumba mimi ndio nilikuwa ni naenda hiyo kanisa. Okay. Ndugu zangu naenda Sunday. Wewe hivyo ulikuwa msabato tu peke yako? Kwa nyumba na mamangu. Okay. Kuna mwingine aliingia baadaye lakini mimi na mamangu ndio tulikuwa tukienda hiyo kanisa. Kwa sababu baba alikuwa na mabibi watatu. Sasa mama tukaingia hiyo kanisa. Kuenda kwako kwa kanisa la Adventista wa Sabato kulibadilisha hali yangu. Hali yako. Sana. Na uhusiano wako na ndugu zako? Ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri. Hata wakati sasa alipokuwa nimependana na huyu waliniondolea sherehe ya harusi. Kwa sababu ilikuwa ni kama mwalimu. Mimi ni kama mke wa mwalimu. Alafu baadaye ndio nikaja nikawa mke wa mchungaji. Amen. Sasa wakati umeolewa na pasta anaenda kazi ya walimu, wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Mimi nilikuwa nashona. Aliponioa alinipeleka ujuzi wa kushona. Akaninunulia charahani, nikawa niko mahali na shona, jioni na rudi nyumbani. Lakini sasa ulikuwa unajitafutia pesa zako kidogo kidogo. Kusaidia nyumba. Tulipopata watoto, nikawa sasa nasaidia. Mshahara yao ikichelewa mimi na mapeni ambao kila siku napata kidogo kidogo, tunaendelea. Na alipokuwa sasa mchungaji, ulimsaidia kivipi katika kazi? Nilikuwa nikimsaidia kwa sababu kama ameenda kuzuru washiriki, mimi niko nyumbani na watoto. Nasaidia watoto, nafanya kazi za hapo nyumbani. Akirudi amechoka, ananielezea changamoto ambazo anazipata. Namwambia lakini mtuvumilie. Kwa hiyo akisungushwa hizi ma district mbalimbali. Tunaenda sote. Tulikuwa tukienda. Lakini ilikuwa inakuwa changamoto kwako mambo ya kutafutia watoto shule. Mimi nikienda natafuta mahali na wakacharani. Yeye anaendelea na mimi naendelea. Na watoto na waingisha shule. Yaani tukienda transfer hivi tunaenda na watoto. Natafutia shule na mimi natafuta mahali pa nijipatie riziki. Kwa hivyo huko unanung'unika kwamba sasa tena tumepanga mizigo leo na kesho tutatolewa hapa. Mimi hata sikuona ni shida hiyo. Manake ni kazi ya Mungu hii. Najua tunakaa mahali alafu kwa muda tunaenda mahali pengine, mwingine naye anakuja. Mimi sikuona mzigo. Hata japokuwa kuna transfer nyingine tulienda Gatumbi. Vyombo vyangu vilivunjika lakini nikasema Mungu nitapata tu vyombo vingine, sina wasiwasi. Tuko huko alafu huko nyumbani pia waezi wanatuibia. Wanavunja madirisha, wanaingia wakiiba, tunapigiwa simu, naambia hiyo hakuna shida. Hatutaacha kazi yenu kwa sababu ya hizo vitu. Tutapata vitu tu. Tunaendelea. Kwa hivyo mimi sikuona mzigo na kazi ya Mungu kwa sababu nilikuwa nimependa hata nilipokuwa msichana, nilikuwa natamani sana. Na kwa sababu ombi langu Mungu alikuwa amenijibu ya kuwa bibi ya mchungaji. Basi. Changamoto hazikukosa lakini kuvumilia. Sasa najua kwamba mishahara pia haikuwa mikubwa ile ya uchungaji. Mlikuwa mnafanyaje mnasomesha watoto? Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nashona hivi na yeye yuko kule. Anaingia hivi vikundi vidogo vidogo, napata viloni kidogo kidogo, tunasukuma mahali. Hivyo mkaweza kusomesha watoto wenu? Kuna msichana mmoja ambaye tulisomesha Barato. Kamaliza. Hata alikuwa ameliolewa Baluyan lakini bahati mbaya bwana akafariki. Amerudi yuko hapa Kilifi. Lakini yeye yuko na degree. Msichana mwingine naye tukamsomesha, alipofika form 4 akasema nimepata mvulana mama, naolewa. Hai, tukafanya harusi. Yeye naye pia amemaliza university juice. Alienda kasoma Barato.
na hiyo kuna mvulana mkubwa yeye ni askari kwa Nairobi. Kwa hivyo tuliwasaidia mahali tulipoweza. Na wenyewe pia wakawa wanang'ang'ana. Sasa niambie, naona umejifunga mkono na umejifunga mkono mwingine pia, naona umeumia, kuna vidonda vidonda, majeraha. Niambie, nini ilifanyika? Kuna wakati mwingine 2018 January nilikuja nikalipo harusi hapa na dadangu, msichana wake analewa Ukambani. Sasa wakasema huyo msichana mwenye, wakasema anti zangu nitawakodishia gari, nataka wakashuhudia harusi yangu huko Ukambani. Basi mipango ikapangwa, kapigiwa simu hapa niende kule Mombasa. Tukaanza safari, ilianzia huku alafu ikaende kafungwa huko Ukambani. Kaenda Ukambani tukasherekea harusi. Jioni yake saa 11 tukaanza safari tunarudi Mombasa. Tulipofika, tulifika Voi saa 3 usiku. Tulipofika hapo sasa, nilikuwa nimekaa laini ya huku na wengine wako huku kwa familia, familia moja. Familia ya kule dadangu ameolewa, na huku ndugu zake, ati zake, tukua tumejia hapo kwa gari, minibus. Sasa alipofika saa 3, mimi nilisikia, yani kulala. Nilikuwa nimevaa jacket na begi langu nimeliweka kwenye carrier. Nikajisikia tu, hata nilikuwa nimevaa viatu vipya, nikavitoa, nilikuwa nimebeba pia mbili. Nikatoa hizo viatu, nikaweka kwa hiyo begi. Hata nilikuwa nimepatwa chakula na nilikuwa nimeshikilia simu yangu. Nikavua viatu, nikavua jacket kwa kuna joto kwa gari. Sababu ukisikia joto sana, sukari nayo na shoot. Sasa nikavaa nguo nyingine ambazo hata hazina wasiwasi. Nikasikia tu niombe, yani niombe hiyo safari. Nikaomba. Nilipomaliza kuomba, nikasikia tu usingizi. Wenzangu wananiita, patience, patience. Mbona umelala? Mimi hata sisikii, nasikia tu kulala. Nililala mimi hapo. Huyo dereva alisema hapa Voi, wakati ule gari zilikuwa haziendi na usiku. Dereva tulipofika hapo Voi akasema, tutakaa hapa mpaka saa 10 usiku ndio tuanze safari yetu. Sasa ndio nikalala basi. Yani nilikuwa nasikia usingizi ule ambao sijasikia. Nikalala. Nililala kama mbe niko nyumbani kabisa. Nikalala mpaka ilipofika hiyo saa 10. Sio gari kaondoka, mimi sikusikia gari kiondoka. Hata kuanza safari. Tulikuja kufika pale Taru Police Station pale. Gari ndio ilikuja kaanguka pale. Lakini wewe umelala. Mimi nimelala. Sikuamka. Una habari gani? Sina habari kwa gari imeanguka. Kawa nimelala. Nililala. Kuna mvulana mwingine yeye alikuwa ni cameraman. Alikuwa amebeba flower. Huyo kichwa kilikatwa kaanguka. Hiyo ajali. Watu walikufa, lakini mimi niliumia sana. Nikawa nimelala. Kwa hivyo watu walikufa. Kuna mvulana alikuwa cameraman. Kwa tumetoka harusi. Sasa hapo ndio mimi kachukuliwa mahututi. Na askari hapo ndio alisaidia mara moja hapo. Nikawekwa kwenye ambulance. Kaletwa Marekani. Lakini hata wakati huo nimelala. Nimelala. Nikaja hapo, nikapelekwa theater. Kakatwa mkono. Huku hakukata, waliweka tu bandage. Lakini huu ndo walimaliza hapo. Ya pasta kaitwa kaja kachukua. Kaenda kwa sisi kwa pale, nitakuonyesha mahali mizi kwa mkono. Baada ya siku mbili, ndo napata fahamu. Sana, nilipopata fahamu, niliona watu wamejaa.
kuna vitanda, watu wanazunguka vitanda. Nasikia watu walikuja wakalia, wakalia, watoto wangu walikuja wakalia. Mimi nimelala. Kini siku ya pili yake ndio nikapata fahamu. Ndio nikauliza, "Hii niko aje? Na niko hapa kitandani. Na mkono wangu uko wapi?" Kamba ni ajali, nilipata ajali, ndio kapoteza mkono. Mkono tumepeleka nyumbani tukaenda tukozika. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umeniachia uhai. Lakini sasa kabla ya hiyo wiki hiyo ambayo nilikuwa mimi nitapata ajali, nilikuwa nikilala hapa naona nimekaa na kina mama hivi lakini hawana mikono. Wiki hiyo nzima naota tu hiyo ndoto moja mpaka ikatokea hiyo ajali. Lakini nilimwambia Mungu asante kwa sababu uhai ndio wenyewe. Sijapokuwa nimepoteza mkono lakini nashukuru vile niko hai. Basi katolewa hapo Marekani, nikaletwa Kilifi. Ilifikawa pia sipate msaada vizuri. Nikatolewa hapo nikapelekwa Jocha. Sasa huko nikatafutiwa daktari Dr. Chola. Sasa hapo Jocha ndio wakawa sasa wananipeleka theater kusaidia huu mkono. Baada ya wiki mbili, kaonekana mbili na kuwa juu. Nikatolewa hapo, nikapelekwa hospitali nyingine hapo, naitwa Belmo. Hapo ndo nilikaa miezi miwili. Kwa hiyo ulikuwa hospitali karibu miezi mitatu. Nini kilikuwa kinaendelea? Huu mkono ulikuwa unaoza. So unaona hapa, ni nyama ile waliweka. Nilikuwa nausaidia yani. Mara unanuka wodi nzima. Mkono unaoza. Wakasema mwisho mpaka ukuwe red, ndo waenda wanifanyia operation wakate kate hizi waweke hapa. Wale nikata huku. Nyama. Wakaja kutoka mkono. Wakaniweka hapa. Sawa kwa theater. Wale niambia hii operation, mimi nilipelekwa theater mara 16. Mara 16. Hiyo ya 16, nilikuwa nikienda huko theater naona Dr. Chola na Udiambu, lakini sikuwa niliona madaktari watatu. Wakaniambia mama hiyo operation ya leo ni ngumu kidogo. Kaambia mimi sina shida. Kiwa Mungu alinisaidia wakati ule, niliokuwa nimelala, aliniamusha, na imani ataniamusha. Nikiwa sitaamuka mimi sina shida. Anajua mahali Mungu ameniweka. Basi wakafanya hiyo operation hiyo. Ilikuwa ngumu kweli lakini Mungu alinisaidia nikaamka vizuri. Nikaja nikauguza vidonda vya huku sasa. Huu mguu. Vidonda. Huku mkononi kuna vidonda. Huku pia kuna kidonda. Mkono haujashikana. Vidonda ndo nikakaa miezi miwili hiyo na nusu. Karibu miezi mitatu wote. Sasa alipokuwa sasa wameweka hii nyama mara ya mwisho, ndio nikapoa nafasi ya kuja nyumbani nje niuguze vidonda. Nilikuja nikamaliza tena mwezi mwingine hapa niko na vidonda. Kula siwezi, nafanya kulishwa. Naoshwa. Nalishwa. Mpaka vikapona. Hivyo namshukuru Mungu sana. Kwa hivyo wewe patience hujafika pahali nasema kwamba sasa huyu Mungu mimi ni mtumishi wake. Mimi kwanza nilikuwa mchungaji. Na mbona kaniruhusu nikakuwa na shida kama hizi? Lazima changamoto tuzipitie. Mimi hata si mlaumu Mungu. Ako na sababu. Nilisema kwa nini alinilinda miaka mingapi? Karibu 50 bila hii shida. Nikazaa watoto wangu vizuri, nikawalea mpaka wamekuwa watu na shughuli zao. Ndio hii kitu inakuja. Sitamwacha Mungu wangu. Hataiwezi. Kwa hivyo, sijamwacha Mungu wangu. Na ananitetea. Alinitetea na ananitetea. Kwa hivyo, namshukuru Mungu sana. Sasa, shughuli za kila siku, kama kuoga, kula, mambo mengi, unayafanyaje?
Siku hizi kula naweza nakula na kijiko. Jaribu jaribu nakula na kijiko. Lakini kuoga sijaweza. Hata nikienda kwa bafu nawekewa hayo maji ngijaribu hivi. Mkono ndio huu haushiki sabuni. Mhm. Huu nao ndio huu hakuna. Mpaka aje mchungaji anioshe. Nioshe nipake mafuta. Takichwa kuchana kwenye siwezi mpaka nisongwe. Siwezi. Hizo ni changamoto nyingine ambazo yani mwambia Mungu pia asante. Kwa mwenye uko na sababu labda nifanyika hivi. Kama ilikuwa ni jaribu la mimi ni kuache, sitakuacha. Sitakuacha. Kwa hivyo sasa ile kazi yako ya ushonaji ikakwama. Hata mashine iko siwezi. Kazi yako ya shamba ikaishia. Ikaishia hapo. Lakini nikipata mapeni hivi, napatia watu wananilimia limia. Unataka kuhakikisha kwamba bado kuna ile jukumu yako ya kuhakikisha kuna chakula. Bado inaendelea. Inaendelea. Yaani kuwa mama wa nyumba. Kuwa mama wa nyumba. Unapanga tu sema hata chapati leo tukule tu hata kama sina mkono. Watu waendelee na maisha yao. Maisha yanaendelea. Ni nini kimekufanya ukashikilia huyo Mungu wetu? Unajua mtu anafikiria sasa, yaani mimi nikatu mkono. Mwingine pia uko na shida kabisa, nikatu nyama kila mahali niwekewa. Nirudi operation mara 16. Huyo Mungu akaa. Sitamwacha. Siri yako ni gani? Siri yangu mimi ni vile yani ananipenda. Anakupenda. Alinitetea. Maanake nikikumbuka hiyo ajali ni Mungu tu. Huo usingizi ulikuwa umetoka wapi? Nilale kuanzia saa 3 mpaka saa 1. Hiyo ajali ilikuwa saa 1 asubuhi. Na mimi nililala jana saa 3 kwa gari. Sio ni Mungu tu alinipatia huu usingizi nisione vile vitakavyofanyika. Ungeona pengine. Ningekufia tu. Sasa ukiwa na pressure na sukari wewe, alafu one damu zikimwaika. Damu ilimwaika mpaka nikawekwa panti 4. Nilikuwa panti 4. Watu wa nyumbani walinyang'ana kabisa. Hata kuna aunti yangu mwingine yani alipopata hilo tangazo la hiyo damu, huyu kijana wangu mmoja alikuwa ametolewa ya wengine wanataka wakasema. Hiyo damu yote mitaitoa. Alikuwa anafanya na Red Cross. Kaletwa tujue cha mga huko. Sina Mungu. Amenitetea. Sitamwacha. Hata iweje. Haya mtazamaji, tunachukua break kidogo. Sasa sikia patience. Yeye, licha ya kukata mkono na kuumia mkono wa kushoto kabisa. Wa kulia. Wa kulia. Anasema hata muacha Mungu. Anasema ati Mungu alimtetea. Sijui wewe, unalia lia tu vitu vidogo vidogo. Unasema haa, mimi jenda imenikata hapa, huyu Mungu sijui alikuwa wapi, hata nini. Sasa angalia huyu mama. Angali, anamtumainia Mungu. Sienda mbali, tukirudi, tunataka kujua sasa. Uhusiano wake na watoto umeendeleaje, anajisikiaje sasa yeye vile ako hivi. Kanisa mambo imekuwaje? Basi usiende. Haya mtazamaji mpendwa, tena kipindi ni kile kile cha Storyline. Mgeni wangu leo hapa naitwa Patience Mako. Patience ni mke wa mchungaji. Na hapo katika mwanzo wa kipindi vile tumefanya sehemu ya kwanza, ametuambia kwamba alipata ajali. Ajali mbaya ikafanya akakatwa mkono wa kulia, pia mkono wa kushoto umeumia. Pia mambo mengi yamfanyikia. Hebu fikiria kupelekwa theater mara 16, kukaa hospitali miezi 3, na bado ungali unamshikilia Mungu. Sasa pia kumbe alikuwa na pressure
kumbe alikuwa na diabetic. Yani hayo magonjwa yote akayabeba. Na bado angali anampenda. Patience. Mm-hmm. Umewahi kujiuliza kwa nini wewe ukiwa na diabetes kidonda kilipona? Ni Mungu tu alinisaidia. Mungu. Mm. Japokuwa madaktari walishughulika, lakini Mungu alikuwa mbele yangu sana. Amen. Sana. Sasa amekuwa mtetezi wangu sana. Amen. Sasa shughuli za kanisa unazifanya tena? Sasa shughuli za kanisa. Sahihi, ile shughuli ya kanisa ambayo naifanya. Kwa sababu niko hivi, niko na kikundi hapa cha walemavu. Kuna wengine kati ya hiyo grupu yangu na wili hawana mikono pia. Sasa ndo nikasema kumbe ile picha ya Mungu ambayo alikuwa ananionyesha wakati ule nikiwa nimelala, nimekaa na watu ambao hawana mikono. Kumbe kuna kazi ilikuwa sijaifanya. Niko nao hapa. Wanakuja. Wengine hawana. Ulianzisha hicho kikundi? Nimeanzisha. Nimwambia Mungu kwa kama 15. Hapa tu kijijini. Hapa kijijini. Kwa hivyo ile hata niliwapeleka hospitali, nikaenda nikazunguza na daktari mwingine. Sasa nao wamepata zile kadi. Wameandikishwa, wamekuwa registered, wana zile kadi za ulemavu. Hawakuwa nazo. Na wakaniambia kuna Mungu alikuwa na sababu ya hiyo kufanyika hivi. Maanake tumengangana Mombasa tupate hizo kadi, hatupati, tumehangana hatukupata. Lakini saa hii kupitia kwako tumefaulu. Kwa hivyo ni Mungu. Nikasema kuna sababu ya mimi kufanyika hivi. Kwa hivyo mnakutana pamoja. Mnasaidiana kimawazo. Pengine wanapitia changamoto kubwa kuliko zangu. Tunasaidiana kimawazo. Tunaangusha pesa kidogo kidogo kusaidiana. Sasa fedha zako unatoa wapi? Pesa zako. Zile unaweka kwa chama na kufanyia shughuli unatoa wapi? Huwa nauza kanza hapa. Hii makuti. Kianguka ile, haya nauza. Mayai, nafuga kuku hapa, nauza mayai. Haya, kifika wiki, napata chochote cha kwenda ngusha. Kwa hivyo huja keti tu hivi, ubebe mkono tu. Sija keti. Sasa mimi nilikatika mkono. Hata sina wakati wa kupumzika. Hata mtu akiwa anataka aje anione mpaka nipigie simu. Mara naenda Vyamani huku na huku. Nisiweze kukata tamaa yani. Nisijisikie kuwa nimejikubali na naishi. Kwa hivyo naendelea na vile ambavyo naweza. Ambavyo siwezi, naviwacha. Na kweli, bila shaka kuna vitu vingi sasa uweze kufanya. Siwezi kufanya. Niliona ukilisha mbuzi. Nalisha mbuzi. Hata wakati mwingine nachota maji na mwagia migomba yangu kule ya mandizi, utaenda kuiona. Namwagia, napanda miti yangu, michungwa, nini, napanda, namwagia maji na huko na mmoja. Wakati mwingine kama media ameenda, nawashiwa jiko, napika chai ama uji, nakunywa. Siwezi kushinda na njaa siku hizi. Nimejikubali na naendelea. Chakula kama sima siwezi kusonga. Lakini kama mchele, naweza kupika. Kwa hivyo, namshukuru Mungu. Ombi lako ni gani sasa? Ombi. Unapenda ni nini hasa? Unasema kweli nimejikubali, lakini ingewezekana kitu fulani kitendeke basi. Ombi langu sasa ambalo hata ikifika saa 10 usiku mimi niko macho namlilia Mungu, nipate tu mkono. Hata kama kazi ngumu sitaweza, lakini tu niweze kujivisha nguo na niwe naweza kuoga. Angalau mchungaji naye akipata safari hivi aende tena, jua kunaweza nikajisaidia. Kwa sababu kwa sasa huwezi kujiogesha. Siwezi. Huwezi kujivisha nguo. Siwezi. Unategemea mtu. Na mfanyikazi akienda ni hivi. Kama juzi alienda Friday, hata alikuja nafikiri jana walifelewa huko kwao. Hai. Friday, Saturday, Sunday, Monday ndo akaja jana.
Na sasa siku hizo ni mimi nang'ang'ana nipike pasta na nisaidia na umbio wacha vingine ni kusaidia kama ni uji na washajiko haya napika. Kama ni sima haya na nisaidia. Kama ni mchele napika. Kini kuna vitu vingi siwezi. Again, naona bado unatabasamu tu. Najikubali. Najua kujikubali ni jambo la maana sana. Ni kama vile ukiwa unapelekwa theater, si mpaka ujikubali. Ujikubali. Mimi nilikuwa nikisema kama wakati wangu utaishia kwa hii njia hii. Ni sawa. Lakini na imani Mungu utakuwa mtetezo. Sasa patience, kuna watu ambao pia wamepitia changamoto. Pengine hata sio kubwa kama zake. Lakini wanaona Mungu, wanamlaumu Mungu sana. Nasema sasa mimi ni mtendakazi wako. Mimi ni Mkristo na kupenda na toa zaka, na toa sadaka. Na ukakubali, ukaacha, ukaniachilia, tunikaingia kwa hizo shida. Kuna neno ambalo ungewapa neno la kuwatia moyo ili mtazamaji anapokuwa na mapasi? Unajua watu wengine wako na imani haba. Wanafikiria kuwa ukienda kanisani huwezi kuwa mgonjwa. Lazima majaribu yapate. Kama Ayubu vile alivyojaribiwa. Sali simama na Mungu wake. Vitu vyake sivilisha, watoto swalisha, lakini alimwacha Mungu. Bibi yake ambaye alikuwa na imani haba, sali mwambia ninino. Amwache huyo Mungu. Ayubu hakumwacha. Sasa ukijua hiyo storia hii, muache Mungu wako. Unaweza kuwa na fungu pengine ambalo linapitia moyo. Kuna mafungu ambayo huwa nawasomea, lakini mengine nimeyasahau tangu nipate hii shida hii. Hiyo akili kidogo ime. Kuna vitu vingine nasahau sahau ya. Za kulisoma hivi hata mengi ilikuwa nayajua, lakini saa hii. Hiyo kichwa nafikiri pia, hiyo mishipa ya huku mikononi naona iliniharibu kidogo. Hata likuwa wakati mwingine na pewa kipindi kanisani cha kuhubiri, lakini sahi akili yangu hayo ni iko na tofauti sana. Na unafika kanisani? Huenda naenda kanisani. Naenda hata kwa kanisani, walinichagua kazi ya kusimamia walemavu. Hata juzi tulikuwa kwa baraza huko Matangoni. Sasa unafikaje huko? Naenda tu mwenyewe na gari. Naenda kuingia gari niende. Nimejikubali mimi. Naenda. Hata Kilifi naenda. Madukani naenda. Niyo kwa shida shida, lakini naenda. Kama nataka kwenda nunua ninihino mtama na njugu, nje huwa natengeneza uji wa mahindi, njugu na mtama na saga. Naenda mwenyewe Kilifi na ninunua na rudi. Mwanzo nilikuwa mpaka nipeleke. Kwa sababu kuingia kwa gari ilikuwa siwezi. Mpaka ninuliwe, huku kulikuwa bado kuna vidonda. Lakini saa hii naenda. Lakini bado ulikuwa unaenda tu. Hivyo vidonda. Acha kwanza mpaka kukapona. Ndio naweza kushika nini nikapanda nikakaa. Kwa sababu nimejikubali. Havitarudi kama zamani. Havitarudi. Hata nifanyeje. Hata nilie. Havitarudi. Lakini nikipata huo mkono wa plastic, utanisaidia. Na watoto wako walichukuliaje ile jambo? Wamekubali pia? Watoto? Wamenikubali, watafanyaje? Naona hata hii kazi ni kijana alikuja, huyo kijana wangu wa mwisho. Alikuja na hizi rangi zimechakaa, akapaka. Hata alienda juzi. Kijana wangu huyo ambaye alifanya hii kazi. Haya, mtazamaji mpendwa, endelea kujiunga na runinga ya Hope Channel tena kuona jinsi Mungu amefanya watu maajabu. Hadi wakati huo, Mungu akubariki. Mimi bado nabaki hapa hapa tu, sikuji Nairobi hivi karibuni, lakini Mungu awe pamoja nami. Asante.
Thank you.